Bwana kani mbele, kani mbele, kani mbele, mbele mbele na ndege. Kama ni mbele mbele tuko na ndege. Kana nipenda lakini kana nicheza. Kana nicheza lakini kana nipenda. Uwi wakucho wa kanesa. Ai wakucho wa kanesa. Wa kanesa leo mimi na mzee. Sani kani zile za mabeke. Tukifika matichini tunaweka. Ai wacha hiyo shida tukinene kwa kitanda. Shughuli ikianza unajua ni mkamba. Ninang'ang'ana kitanda inaitana. Wapuito, ay, wakanesa na kwanza na mzega na venye kana tesa cheki tukiteka kuzega na mkuru kwa mapega na venye kamebeba mina thani nikajaka na cheki na kapenda na venye kana itana na kachapa na blanda mina cheza kama tenda niko area na batenda wakanesa na kapenda na venye kamezibeba mi na zishanda cheki yellow na niko area kuzichapa kama tuniganga na venye na kuroka mistari zangu ni blanda na next thing utasikiza cheki takwachwaya na hinga, hinga anataka tu ay, kana nipenda lakini kana nicheza ay, kana nicheza lakini kana nipenda. Ai ui wakucho wakanesa ui wakucho wakanesa ai kana nipenda lakini kana nicheza kana nipenda lakini kana ni ai ui wakucho wakanesa ui wakucho wakanesa deli deli nikotopika mama the matrix ziyati nini nimekutana ma missing nikishika hapa wanasema tu ni missing wata uvala kutasti ya mini kingpin niko na sling na nimekuta na kiting nikistepi nimekuta hapa na fujing ai nikisaka mani wanataka momo nikikuja na tu wanasema Nacheza na rada, napata nena shida. Na kama una shida, mina cheza tunarada ya kawida kashasha. Na venye mina chapa kama nge uso kubaya, kubaya. Na venye tuko area kuchachisha bila mita. Na venye kana dakika, cheki tu dakika. Na katone ya walenje, ay, mabramba. Na venye kana taka, kuda kata idana. Na kakishika mina siku kuda aliwada. Come hapa, tebu bendovo.